Ziara hii iliwachambua Mbatha na Nduta ambao walibahatika kutembelewa na naibu wa gavana wa jimbo hili, ambaye alinieleza mengi ya mipango ya serikali ya jimbo lake hili kuhusiana na kuimarisha maslahi ya wakazi. Tuna mito ambayo iko na changarawe. Nairobi imejengwa na changarawe kutoka Makueni. Mkamba ana mila zake na utamaduni. Mkamba ni mfugaji. Mkamba ni muindaji. Mkamba uimba nyimbo za kithio ama ya utamaduni. Kuna kile ambacho tunaita kilume. Kuna kingine ambayo tunaita ekinya. Na Mkamba amesifika sana kwa uchawi pia. Ni kama psychologist. Watu huwa wanakuja kuambiwa. Sasa tuna mradi ambao utawasaidia wale ambao wana vipaji kujiendeleza. Tutakuwa tunaweza kuwafadhili ili wa record nyimbo zao. Wale ambao wana vipaji vya kuimba watapewa, tutawapatia nafasi ya kuzikuza hivyo vipaji. Wale ambao wana vipaji vya mipira tutawatafutia academies ambazo wanaweza kwenda ili wakuze hivyo vipaji vyao. Tunatarajia kujenga academy ya kukuza vipaji vya aina tofauti. Mashairi, kuimba, kuandika, kucheza, kuchonga, name it. Lengo langu sana, kwa sababu serikali ya county inawatazama sana watu ambao wana disability. Na that is one of our commitment, kuangalia ni vipi wanaweza kusaidika. Kwa hivyo hawa nimewatembelea, nimeona kipaji chao. Tutarudi tena, pengine watafutiwe gitaa ambazo wanaweza kucheza muziki, watafutiwe mwalimu ambaye anaweza kuja kuwafunza ili wanaweza kujimudu na huo uimbaji wao. Wao wanaweza kwenda sokoni, wanawaimbia watu wakati wa awakachorodei wanakuja wanatutumbuiza. Wakati tuko na President Kenyatta hapa, anakuja, wanakuja, wanamtumbuiza. Kwa hivyo, it's good, and I really, really wanted to come here because disability is one of the issues that we want to take seriously. Utalii ulitoka leo. Leo ulikuwa Chulu Hills. Chulu Hills ni mahali ambapo tunatarajia kujenga mahoteli hizo caves. Watalii wawe wanaweza kukuja na kuburudika. Tuna Nzaui Mountain ama hill ambapo mzungu wa kwanza aliingia. Hapo tunataka kujenga utalii, tunataka kujenga kitu something like historical place to show where the first mzungu aliingia.